height of the name of Jesus. She can use my body. Oh, yeah, we got it. We are seeing it. Deuteronomy 8:18. Nitakupatia nguvu ya kutengeneza maji. Amen. Pokea nguvu ya kutengeneza maji. Hiyo mikono leo utashika certificate. Shika certificate. Yes. Shika certificate. Yes. Black spots. Yes. Whenever you put your black spots, yes. Attack to drink you. Blood. Yes. In the name of Jesus. We silence you in the name of Jesus. We just stop you. Yes. Stop you. The blood we counsel you. Jesus. Jesus. In the name today, of Jesus. Yes. We stop you. We stop you. Baba katika jina la Yesu. Kwa uwezo na mamlaka umenipa kama mtumishi wako. Umekubaliana leo. Tunakubaliana. Katika uwanja huu wa kanisa. Yes. Hawa wa madriver matatu na maconductors wamesumbuliwa na roho ya ajali kuanzia Kiserian mpaka Nairobi. Madereva wengi wamevunjika miguu, wamelala kwa hospitali. Wakasikia siku moja kulikuwa na maombi tuliombea watu wa pikipiki. Na Mungu akaondoa shida ile. Wamekuja pia kwa sababu ya maombi kama hiyo. Kwa sababu ni drivers wanalengwa. Wanalengwa drivers, alafu of course watu wamepoteza maisha yao, wale wa abiria na madrivers kuumia. Hiyo ndio sababu leo wamekuja na magari yao. Tuwaombee wao na pia tuombe kwa sababu ya magari hizo. Ili kuwa na amani na waendelee kuishi vizuri katika maisha yao. Madriver pia wana shida zao. Na shida moja nimeambia ni mambo ya ulevi. Jambo lingine ni kutumia simu. Jambo lingine ni kutolala vizuri. So unakuta kwamba usingizi inawasumbua, simu inawasumbua na ulevi pia. Kwa hivyo nimewaambia dhidi ya maajali kutokeana kwa kona, kuna overlapping unnecessarily na kuna overspeeding. Kwa hivyo overspeeding ni mbaya kwa barabara na imeua na imemaliza. Kwa hivyo tunawaambia kwamba wawe soba. Hivyo ndio nimewaambia leo. Wawe soba na waangalie vizuri wasikuje wakajiumiza na kuumiza maabiria. Accident egekira kaunti ege kana ekekire mobatha kana ekekirete ya Mombasa Road operation yukaga ya matatu no ngirora thina wa accident iyo ti matatu ya cause accident iriko no riya andu a NTSA meguka ni utukoragwo tukikoperate na traffic police koguo moka kuruta wira mwandikire andu angi na riya moka thina wa fara matiruga magia personal although ithu andu arungaita matereva na conductors ni tuwe personal isi thiku isi nicio irafu mudu anoya muiki wake ungiakoya murata wake maingira ngari ni mena kindu kiretwa muzinga na kokudogo mathie makinyuaga magikaga maundu maria mareka ugakora ngari ni umire farakando ni amukora ni akugutha time we umirerere ngari ni guthirwo koguo no twende ona NTSA igiuka gukomera matatu na ngari cio kui no twende ona personal ikarugamio sikoro ria turagira NTSA tondu nicio sikoragwo na mahitia riu ndiri kego kukanithaini ni kuona twonete ruriro ritu no mahoya na mahoya ni mokitu everything ithu ni tunyaririkite muno ni undu wandu maraturuta kando ya fara magaturinga twi side itu otho gukiragwo dereva wothe angikorogwe muguruki no ithu ni tugeretie kuiga mikakati yothe na muthigari angiuka asaidaga na side ya mwena uria wikite accident na ni personal tondu ome na besa cia kuheana ithu matatu no kiria tuheirwo ni athi wanyita na ithu twi according to constitution ya Kenya yugete mundu arihirwo NHIF na NSSF ni andu aria mamandikite ithu tondu turi umbrella ya sacos citu turi different sacos haha
turenda maturore uhoro wa NHIF na kuri management besha turuta cia management sako imwe ni rutaga 200 iringi 300 iringi 400 besha icio kai githiaga ku imwe cia kiigirwo mwene ngari ri iringi githi gwa sako ri icio ingi kai tutangikirirwo tandu wa matatu ithu ni ithu tutumite makinyi hau tondu hatutangireho ithu andu a kuruta wira matingiona kiria kinini tumaneaga ni matorere mwena wa NHIF ndarefa nyingi thiete thibitari ikaigatwo tondu itire na NHIF ingetwerekeire kushikira contribution tumarute thibitari tondu matire na NHIF na turi ajiriwa NTSA inafaa kutuita mkutano itulize nini inafanyika kukuwe na ajali tuwaeleze ni ukweli lakini kuja kwa barabara kuanza kutunyanyasa hata hiyo hatutakubali sisi kama watu wa Rongai tumesema hivi NTSA ikikuja sisi tutafunga barabara watuite mkutano kwa hall tuongee maneno ya barabara lakini sio kukuja kutufanya kutuzumbua barabarani kuna polisi barabarani kwa wakuje kufanya kazi ya polisi tuondolewa basi polisi NTSA wakuje hakuna